askari waongezwe pesa, askari wanapitia shida, askari wanateseka. Na wakati wa maandamano, askari wanatumikanga hapa kupiga sisi. Wakati mambo ni ngumu Kenya, askari wanarundika kama ginene. Saa hii, askari akichukua loan ya milioni 100,000, anailipa dabu ikiwa 200,000. Askari akichukua loan ya shilingi 50,000, anapewa dabu, anailipa triple kama ni 200,000. Tafadhali serikali ya Kenya, askari wanakufa, askari wanaumia, askari wananyanyaswa. Imefika wakati askari wetu pia tunawatetea, sababu askari pia wakuna haki. Askari wapelekwe shule ya taekwondo, sioki ama usoda. Askari wakule chakula yenye inawafaa, tena inawatosa. Kwa sababu kuna njaa. Kama mtu anapiga askari ngumi, huyo kijana anafaa pelekwe akatwe matako ya upande ya left. Na hiyo mkono inafaa isikwe na kansa. Sababu gani nasema hivi? Askari una wewe kuna nguvu ya kupiga askari? Nguvu ina gani? Hiyo ni nguvu gani? Na unakula nini? Ujasiri gani hiyo? Wakati askari wana kwanza anapiga traffic police. Traffic police mwenye ana bunduki. Askari anasimamisha gari kama ameinua mkono juu. Kumaanisha anasimamisha gari kama amesarenda. Hana maneno. Na askari anainua mkono tu juu kwa huruma. Na traffic. Mnapiga traffic ya nini? But serikali ya William Ruto, tafadhali maosiezi, maosipidi, wenye mmekaa kwa ofisi, trafika na kulona nja, na nyimu nakaa huko ati ya wanaomba 50-20. Tuna wakujia. Patichoma. Tuna wakujia. Mimi ya pili yangu ni government of Kenya. National. Askari wa Kigoma, sisi wezi tutanyonga watu kinyonga. Unyonga askari Gomeni. Hakuna muizi mwenye leza kuwa tari kama askari. Sababu anajua kutumia bunduki na anajua kunyonga watu. Na najua sehemu nyeti yenye kinyonyorosa. Uwe unakata tu pumzi nga. Tafadhali serikali ya Kenya, mimi sina maneno mengi. Saidia askari ya mwisho wajakoya. Kutanisha waluya wakae kwa njia moja. Yes. Wajakoya toka inje. Toka inje. Waje mkaa kwa nyumba na waluya wanasambaratika kwa ukao. Waje kusambaratika. Sikanisha waluya wakue kitu moja. Weka pamoja. Weka waluya pamoja sababu wewe ndio kingpin. Wewe au watu weka wakue pamoja. Ya mwisho. Oscar Sudi. Mimi siongea ati nakupenda sana, lakini naongea juu na kuheshimu. Huyu kijana ya waluya, huyu Osoro, na huyu anaitwa Kianga Awabara, Muroma Sendedwar Seneta. Gine, gine, Kakamega cha, ilu mwona. Cleophas Malaya. Cleophas Malaya. Esimu, wewe na Silvas Osoro yenye ni uji. Esimu, Murkomen. Esimu, Oscar Sudi. Sisi kama wakali jintumetahiri. Tumekaa mwezi moja kwa kichaka. Waluya nyinyi mnamaliza siku mbili sababu mnakatwa na kisu. Sisi tumekaa kwa chuma. Heshimu wa Kalenjin. UDA ni chama yetu kama wa Kalenjin. Watafute chama yao. Tafuteni chama ya Waluya isimame. Tafuteni Waluya mlidandia Ford Kenya. Chama ya mkadandia tena ODM. Mkadandia tena DAP. Uhuru Kenyatta. Sasa hivi. Waluya hii kisu imewa. Kama hakuna chama, ingieni kwa chama ya Root Party. Na NCA. Root Party. NCA. Nja kupiga kofi. NCA ni nini? Ingieni Root Party. Sababu wajakoya 2027 ni ya lazima kama president na hajawahi angusha sisi. Tunamsupport. Kabisa. Sisi kama Wakalenjin. Tunasupport wajakoya. Sisi kama Wakalenjin. Kingpin wetu Wakalenjin ni Oscar Sudi. Nikipata Cleophas Malaya. Na huyo Osoro uji hii, wakicheza na Oscar Sudi. Osoro na hundi hii, unye mkiwa na huyo kilezo pas malaya. Point Oscar Sudi, kama unyini wanaume. Kama unyini wanaume, point Oscar Sudi, tire. Oscar Sudi, yoni kazi kidogo ni achie. Asante ni sana.